Ninaona mwanje ameinama lakini anamumunya kitu. Angalia ni mfupa. Na moshi sasa ilikuwa imekimbia tayari imeenda chu. Inanuka. Kufikia pale mwanje unafanya nini? Yeye hakuniangalisha jojote, alianza tu sama salt na kuingia kwa nyumba. After that ama kabla ya hiyo mimi nilianza nduru. Chemeni mtoto ndio huyu nimempata mwanja amefanya nini? Amekula mkono mmoja. Ukiangalia huko nyuma amemfanya kama mke. Baada ya hapo sasa mimi nikoona sina la kufanya kwa sababu huyu anafanyanga vituku ambaye haistahili. Kama ashachomeka kama mtoto amechomeka. Amekula upande wa mkono mmoja. Huyu jamaa alikuwa na mwanamke wa kwanza akaenda. Tena amepata mwanamke wa pili, tena huyo mwanamke wa pili alimwambia utoka hapa uende, usipotoka nitakumaliza. Ukiangalia kuna jikoni hapa, ametoa jikoni hiyo mabati yote, ametupa kando. Ameweka vitu kwa nyumba ya huyo mwanamke amechoma. Sasa mimi hata nashangaa kama amechoma vitu ya mwanamke. Alafu mtoto wa ndugu yake, mtoto mwenye hana hatia, mtoto mtoko, amekuja amechoma huyo mtoto. Paka hata mimi nimefika mahali nimesema yenyewe, hata kama ni serikali ya Kenya kweli yenyewe ni kama iko kwa uzingizi kidogo. Mtoto amechomeka staili nyingine ambayo mwanadamu wa kawaida huwezi fanya maneno kama hiyo. Lakini kwa sababu ya miadharati ndio imefanya hiyo maneno paka huyo mtoto patikane kwa hiyo hali. Huyu jamaa anafanyanga vituko kweli venye umesema. Lakini sisi wachungaji tumefungua makanisa, tumengoja watu mkuje muingie tu waombe, mwachana miadharati. Hii maneno ambayo nimeona leo ni maneno ya kushangaza. Mtoto amechomeka, mtoto amechomeka vipaya. Kwa kile kifo ambacho yeye ameua mtoto paka amekula na nyama yake. Nimeshangaa sana. Wakati ambaye anakunyanga panga alafu anaanza sama soda. Lakini anafanya hivi. Ana mwanajeshi. Anatumianga panga. Hata juice recently hivi kwa juice. Alienda police station akapika afande wa kubasaga, akaenda paka clinic akawapika. Polisi ama serikali yeye hakuchukulia yeye hatua. Walisema ati huyu alikongwa na msumari. Na Yesu Kristo alikongwa na msumari kwa kichwa akakufa. Na mbona huyu alikongwa na msumari na wanasema alafu anasema kana simbo. Wameogopa yeye.